Hello guys, habari zenu, naitwa Maximilian wa King Media Tech Online. Leo nimekuja na platform nyingine ambayo ya uhakika kabisa, ambayo inaweza kukutengenezea wewe pesa mtandaoni. Hasa hii platform kwangu mimi sijafikisha bado kiwango cha kutoa, ila nina shahidi kwa watu ambao waliotoa kama hii hapa. Sasa ushahidi wangu ndo huu, umeona? Kwa hii hapa, umeona hii? Kwa kuna mtu ambaye amenitumia ishawahi kuwithdraw. Sasa kuna nyingine ambayo ushahidi nilikuwa nao, ila kwa bahati mbaya niliufuta. Ningependa niwekezeni. Sasa cha kufanya, kuna linki chini ya video hii hapa, nitaiweka chini ya video hii. Linki yake utaibonyeza, itakupeleka kwenye hii website. Ikisha kupeleka utaregister. Ukishamaliza utaingia kwenye account yako kama hivi. Hasa cha kufanya wewe, unawezaje kupata hela? Mara kwanza ukishaingia, kwanza unashuka hapa chini, unakuja unabonyeza hapa. Unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, kuna bonus unapewa. Kisha ukishamaliza unakuja unabonyeza hapa. Hapo juu kwenye vidoti vitatu. So ukishakuja hivi, unakuja sasa, kuna option hii hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne ya upload video. Sasa ukishamaliza, pamoja na hii hapa taxi, zote hizi ni njia hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hizi zote hizi mimi nazitumiaga hizi sita, ila kwa hii kipindi hii mara nyingi waga siitumii na sijawahi tumia, kwa bado sijaifanyia utafiti sana. Ila hizi sita zote mara nyingi nazifanyia kazi, hizi sita. Sasa wewe ukishaanza kujiunga, sasa unakuja unabonyeza kama hapa, umeona? Unabonyeza, then ukishabonyeza unakuja hapa unabonyeza hizi go, umeona? Ngoja nikuonyesheni mmoja, maana zipo mbili, si umeona? Zipo mbili tu, kwa hiyo nitabonyeza mimi go ya kwanza. Nionyeshe jinsi ambavyo hapo kuna dakika kama unavyoziona zinahesabu hizi hapo juu, umeona? Nikishamaliza nabonyeza hapo kama mimi sio robot, then naisubiria, then nakuja kubonyeza verify hapa, umeona? Nikishabonyeza hapo, hilo ni tangazo tu, kama umeona tayari balance yangu mimi imeongezeka, umeona hapo. Kwa hiyo utabonyeza okay, nabonyeza na hii ya pili kama ambavyo unaona hizi dakika hapa mpaka ziishi hizi hapo. Zimeisha, nabonyeza tena kama mara ya pili, mara ya kwanza pale, then naikubalia tena na maliza. Ikija hivyo unaikata tu, unaendelea, maana yake hilo ni tangazo, umeona? Narudi kwenye dashboard yangu. So ndo hivi, yani kazi nyepesi, na ukijiunga unapata bonus ya $10 sawa na 25,000 ya Kitanzania. Sasa ni nyepesi tu, umeona? Kama ambavyo nimeonyesha kwamba kwa hii website kama unavyoiona hapa juu, unaona kwamba ushahidi ya watu waliotoa, umeiona hii? Ngoja iangalie na hii hapa, umeona hii? Umeona hii? Umeona na hii hapa hii, umeona hii? Ni sure kabisa kwamba watu wametoa pesa, walifanikiwa kuweka kutoa pesa kwa kutumia hii website, umeona?
Kwa hiyo ndugu zangu, na si tu jitahidini, sambaza linki, fanya nini, fanya taksi za kila siku. Ukifikisha kiwango cha kutoa, unatoa, na kiwango cha kutoa ni $90. Umeona, simple sana. Kwa hiyo asanteni, naendelee kusubscribe channel yangu.